Karibu sana kwenye uchambuzi wetu wa leo. Mimi ni mshauri wako wa kilimo biashara, na leo nataka tuongelee lile tatizo moja ambalo najua linakupa pasua kichwa kila msimu unapoanza. Unajua, ninaelewa vizuri sana jinsi unavyopambana, jinsi unavyowekeza nguvu na mtaji wako shambani, halafu mwisho unakutana na vikwazo ambavyo vipo nje ya uwezo wako. Sawa, leo tutaingia kiundani na kuangalia suluhisho ambalo kiukweli litabadilisha kabisa namna unavyoendesha shamba lako. Hebu tuseme ukweli kwa dakika moja. Umechoka na ile stress ya kutegemea vibarua kila msimu unapoanza. Unajua ile mvua za kwanza zikidondoka tu, pressure inapanda. Unahitaji watu wa kulima haraka, lakini hawapatikani, na hata wakipatikana, wanaanza kusumbua. Unataka kupanda kwa wakati, lakini unajikuta umekwama tu ukiwasubiri. Ni maumivu na msongo wa mawazo ambao kiukweli wewe kama mkulima hustahili kabisa kuupitia. Na hii inatuleta kwenye kiini cha tatizo. Angalia hiki kilio ambacho nakisikia kutoka kwa wakulima wengi. Wanasema wengine wanatoroka na kukuacha peke yako na kazi ngumu, na bado inabidi walipe pesa nyingi. Inauma sana, si ndio? Unawategemea ili uweze kulisha familia yako na kupiga hatua, lakini wanakuangusha katikati ya msimu. Wanapoteza muda wako, wanachelewesha mavuno, na kibaya zaidi, wanakula faida yako yote kupitia gharama za kuwalipa kila siku. Sasa, suluhisho letu la leo ni hili, Power Tiller. Hiki ndicho chombo cha kurudisha udhibiti wa shamba lako mikononi mwako. Ukiwa na hii, wewe ndiye unakuwa bosi kamili. Hebu angalia tofauti hizi hapa. Njia ile ya zamani ya kutegemea vibarua ina gharama kubwa sana. Inakwenda polepole na haina uhakika hata kidogo. Lakini ukiwa na Power Tiller, inahitaji mwendeshaji mmoja tu. Inaweza kuwa wewe mwenyewe au mfanyakazi wako mmoja unayemwamini. Ni ya haraka na inakupa uhakika 100%. Huna tena haja ya kubembeleza kundi la watu. Wewe ndio unakuwa mtawala wa ratiba yako. Hebu tuweke mambo kwenye namba ili uelewe uwezo wa mashine hii. Chukulia eneo la hekta 1. Hili ni eneo kubwa sana la ardhi. Sasa, fikiria. Kama unatumia jembe la mkono au unategemea vibarua, itakuchukua siku ngapi kulima hili eneo lote? Itakugharimu muda mrefu sana, pesa nyingi na usumbufu usiokuwa na mwisho. Lakini sasa, sikiliza hii. Ukiwa na Power Tiller, inachukua masaa 2 tu. Ndiyo, umesikia vizuri, masaa 2. Ndani ya muda huo mfupi sana, hekta yako nzima inakuwa imelimwa, udongo umepinduliwa safi kabisa na uko tayari kwa ajili ya mbegu. Ni spidi ambayo inahakikisha hutapitwa tena na zile mvua za kwanza, huku ukihangaika kutafuta watu mitaani. Na unajua nini kinashangaza zaidi kuhusu ufanisi huu? Ni lita 2 tu za mafuta. Yaani, hebu piga hesabu. Unafanya kazi yote hiyo ngumu ya kulima hekta nzima kwa kutumia lita 2 tu za mafuta. Hii inamaanisha gharama za uendeshaji ni ndogo mno ukilinganisha na maelfu ya shilingi unayowapa vibarua. Hii mashine inajilipa yenyewe haraka sana kupitia pesa unayookoa. Na usifikiri utaitumia tu wakati wa kulima halafu uifungie store. Hapana, mashine hii inafanya kazi kuanzia Januari hadi Disemba. Sio tu inakuandalia shamba, bali ina uwezo wa kupalilia magugu katikati ya mistari ya mazao yako kwa urahisi kabisa. Pia inaweza kusukuma maji ya kumwagilia na hata kuvuta tela kwa ajili ya kusafirisha mazao yako au pembejeo. Ni kama mfanyakazi wako mwaminifu asiyechoka. Sasa, sikwambii uende dukani leo na kununua tu blindly. Hapana. Usiteseke peke yako na usifanye maamuzi bila ushauri. Sisi, Kilimo Biashara Africa Ltd, tupo hapa kwa ajili yako. Wasiliana nasi kupitia namba 0763071007. Tupigie tukushauri ni Power Tiller gani hasa inafaa kwa ukubwa wa shamba lako na aina ya udongo wako. Tutakuunganisha na wasambazaji wanaoaminika na kisha tutakupa mwongozo wetu wa kilimo bure kabisa. Usikubali kuendelea kuwa mtumwa wa vibarua msimu huu. Wasiliana nasi leo tushirikiane kwenye safari yako ya mafanikio.